Babe. Yes. Ndio mwanzo ni hapo pole pole tupende pole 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 pole. Babe, kwani kuna nini leo? Kwa karibu kufika babe, nilikwambia na kuleta kwa surprise. Nilikuwa ni kama ukumbuke nikwambia niko na surprise hapo. Ndio nakumbuka. Babe. Surprise. Babe. Hii ni shamba yako sasa, imagine. Wow. Ile shamba nilikuwa nakwambia nimenunua ndio hii. Ni kubwa babe. Hadi nimejaribu sana. Ifunika umeifence. Nataka aje. Mhm. Bwana pai dia ni nini na kujenga hapa hivi? Kwa smart tuleta do. Babe, naona hapa tukijenga rentals, it makes sense tujenge rentals then house animals. Naona hadi umebai mbuzi. Hizi mbuzi hapa ni za jirani. Babe, unajua watu wananidharau eti juu navanga kinyasa. Hizi mapari si ati juu nimevaa koti mbaya hivi. Lakini wewe nakwambia mimi. Kumbe wajue ni bazuma. Wajue mimi nina save tu. Wananitusi huko nje juu ya luku. Lakini mimi nimejipanga. Babe, nakufanya nikuwe happy kwa hii life mbaya sana. I know. Nataka huko. Huko. Huko utakuja kuweka simu huko. Wow, nice. Simu ya home, si ndio? Alafu tukishajenga nyumba itafika hata. Deka ndio na rooftop ndio tuweke kwa mchezo huko, si ndio? Exactly. Hiyo point iko sawa. Sio kwa kitu kabisa. Ama unaona niko good in planning. Hiyo good in planning. In fact, hii land iko very perfect. Babe, imagine tu kitu kwa sasa ni kununua gari, then kutoka hapo tuanze. Yaje buda. Dada nini mba? Vipi? Kwa nini mba? Wewe, deni yangu liamua unilipi ama nini? Deni yako gani? Wewe umekaa na pesa zangu holo. Wewe, yani nilikupea pesa last year December. Sasa hii tuko November, bado unilipi deni yangu, unataka aje? No. Mwanzo kwa time nilikuja kukuomba do, nilikuwa nakuongelesha hivyo. Sio nataka nikubeg kunilipa deni yangu. Hapana, si mimi nikikuja kukuomba do nilikuja nitakuomba na mkole bana. Mkono ikae mkono bana. Wewe bana, hii mchezo. Babe, sikia wewe tu mimi uko shota nitishia mimi. Boss. Babe, sukataza huyo jamaa ntamumiza. Unataka aje? Babe. Wewe. Babe, kataza huyo jamaa ntampiga huyo. Ona dhani. Ona dhani utaniweza mimi? Yeah. Kataza huyo jamaa huyo. Babe, nakumuka buda. Nakupiga buda. Buda ni kaza na mimi. Buda mimi ntaniweza. Mimi. Wewe acha niende nikulete mamuri wangu. Mamuri wako ni nisukuzi. Ati mbogi, unanitishia na mbogi mimi? Mimi mwenyewe ni mbogi alafu. Babe, jamaa yake ananiletea shida gani hizi? Babe, by the way, kwani mnapigania pesa ngapi na huyo jamaa? Imagine hiki jamaa kivile kinatoshana hivi kinanisumbua juu ya soap peke yake na. So, na alinibaisha jana. Ai, kwani? Sienda kuja na mbogi. Jamaa ni so anapigana juu ya soap peke yake. Lakini tuadeni stories za huyo jamaa babe. Endelea na nini yetu bwana. Oho. Lakini huyo jamaa ni